Nikaenda na mamangu Mombasa, bahati mbaya akakufia huko 2006. Akaniacha peke yangu. Ni kitu imekuwa inahuzunisha sana kuishi peke yangu bila kujua familia yangu. Alafu nilikuwa sina uwezo, but sasa nashukuru Mungu niko na familia yangu hapa. Mimi nilisema kwenye roho yangu nimeamua kutafuta familia yangu, na mtu yote mwenye atajitokeza, awe ni mdosi awe ni tajiri, mimi sitajali. Mimi familia yangu kama ni maskini nitaipokea hivyo hivyo. Uzuri pia nawajua majina, na ndio maana nimewapokea kama vile walivyo. Siwezi kwenda kwa familia nyingine wakati mimi mwenyewe najua nimetoka kwa familia fulani. Mpango wangu kukuja hapa ni kutafuta familia ya mamangu na babangu, na wote nashukuru nimewapata. Azin, mimi mwenyewe naishi Mombasa na makazi yangu yote nafanya kule. So kukuja hapa, hapa ni nyumbani, siwezi kosa kukuja. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani siku nyingi sana niwe napajua pia niwe ninaweza kuja, lakini nilikuwa siwezi kuja kwa sababu nilikuwa sipajui. But sasa naweza kukuja siku yoyote nitakayo, naweza kuja. Sasa nimefurahi kuona mtoto yangu amerudi. Na mama yake aliniwacha akatoroka na hao angali wadogo. Mpaka saa hii ndio nimemwona leo. Nilibaki na huyu mkubwa. Tuli kosana na yeye mwaka 1992 mpaka wa leo. Hatujaonana na yeye mpaka saa hii. Na mimi mawazo yenye ninayo, nataka tu tukue pamoja na watoto wangu. Na nienda nijenge huko nyumbani, nitafurahi sana. Nimewatafuta sana, lakini walitoka kwa nyanya yao, waliwacha nyanya yao Nakuru. Mama yao akatoroka nao mpaka Mombasa. Sasa hadi wa leo ndio nimepata mtoto. Sikuambiwa hata ati amekufa huko, sikaenda. Hata nilisikia, hata mimi natamani tu kwenda kusimamia hiyo kaburi yake. Tamani sana. Furahi sana kupatana na sistangu ambayo tumekuwa tukipoteleana sana tangia utoto. Kwanza namshukuru watu wa Ramogi TV, Ramogi Radio. Asanteni sana kwa kutusaidia kwa hii kazi. Then ningependa kuambia wale pia watu wao wangekaa kama sisi pia, wasikufe moyo, wamwamini Mungu, wawe na subra, then waombe.